Game ijakuwa mbaya, though tulianza tukiwa chini kidogo. But tunaelewa kwa nini tulianza tukiwa chini. Kuna games tumepangiwa nyingi sana. Ukiangalia hapo nyuma tumecheza games kifuatana sana, but leo tulianza tukiwa down kiasi. Second half ndo tumekuja ku take charge, but nikaa tulikuwa tumeconcede kwa late kidogo kwetu. Naweza sema tu siku zote nimesema unaweza postponed sherehe yetu, lakini lazima ifanyike. Si tunajua ni ma champions, so leo wamepostponed sherehe yetu tuifanyie nyumbani ambapo kwangu ni sawa. So tunaenda all out na tunaenda kujua nyumbani tunanidi kushinda na tuchukue kombe.